Hiyo ndege ya rais wanasema, we need not even talk to about it. The president has been able to secure close to 1 trillion Kenya shillings in benefits. Ya kwanza ni hii ya CS wetu ambaye ni mtendakazi sana, CS Owalo, tumepata 3.2 billion ya kusomesha watoto wetu mambo ya computer. Pia tumepata helikopta 16 ambazo zitasaidia wa Kenya hapa. Kumbuka juzi kulikuwa na mafuriko kule Nyando. I even came all the way pale Kadhiambo, Kadibo. Tukapatiana chakula, tukapatiana blanketi. Na huyo MCA Pete Oiko. Wakati huo. Asante sana Pete. Na huo wakati hatukuwa na helikopta za kutosha ili tuweze kuokoa wale watu ambao walikuwa wanapelekwa na mtu. We have also gotten 291 million ya kusaidia prison zetu, 924 million, na naona chairman OKMC, former spokesman Owino yuko hapa, Charles Owino, ya kusaidia polisi wetu. Tumepata 5.2 billion, wale ambao mko na NGOs hapa, ya miradi ya democracy, human rights and governance. Mnaelewa hapo, hiyo ndio kazi ilikuwa nafanya kitambo. Pia tuko na 198 million ya kusaidia kujitayarisha uchaguzi na ukuja. Pia tuko na 561 million ya kupigana na ufisadi, na billion that is 472 ya kujenga barabara ya Nairobi mpaka Mombasa 6 lane, ipunguze masaa 10 mpaka 4.5 ili tuweze kuongeza usafiri wa nchi yetu ya Kenya. Pia tumepata 22 billion, karibu 23 billion, 22.8 billion Coca-Cola ile soda tunakunywa iajiri watu zaidi ya 3,000. Pia kuna billion 130 ya mambo ya Microsoft. Na mambo mengi sana hapo, watu wa KDF wataweza kufundishwa katika zile academies za kule US. Na pia kuhakikisha kwamba university zetu pia zinaweza kusupportiwa. Si hiyo ni maendeleo? And hii ni peke yake tu ile tunasema hapa. Mnajua tangu rais aingie hapa, hata bei ya unga sasa imekuja 100 shillings hapo. Na isipande, si ndio? Amepatiana fertilizer from 7,000 to 2,500. Tumezalisha zaidi ya 21 million bucks. Mnajua dola imeweza kurudi chini. Na pia CS Owalo hapa katika ministry yake ametusaidia. Vijana wetu sasa wanatumia AI, wanatumia computer, wengi wameajiriwa kazi. Sio ni vizuri zaidi? Tukikuja hapa Kisumu, pia kuna development nzuri sana. You know very well, kuna shida ya maji kwenda hapa Nyando. Serikali itaanzisha tena ujenzi wa Soin Koru Dam ili iweze kusaidia kwa shilingi bilioni 25, ili tuweze kuacha kuwa na shida ya maji. Na nimeongea na mkuu wa utumishi wa umma, and that is in the pipeline. Na pia dam nyingine ile ya Magwago upande wa Kisii niweza tukuchukua maji yote ambayo yanaathiri watu hapa. Mnajua kawaida mambo ya ile mambo ya mamboleo jet ambayo inatengenezwa kule Miwani. Pia kuko na Lake Victoria Water and Sanitation Project 1.2 billion, na ile inajulikana zaidi ambayo president anapenda sana ni Kabonyo Fisheries ambayo inajengwa na 3 billion. Already the first phase ni 1.5 billion. Mambo mengi tu ambayo yanatendeka hapa Kisumu, kama mambo ya Marine School, mambo ya affordable housing, na tunashukuru sana county government kwa sababu ya kutupatia shamba. The construction is going to start very soon. Si hiyo ni maendeleo? Kwa hivyo ningependa kusema hivi kwamba hata hiyo itafanyika. Wacha niseme hivi, ningependa kuwaomba kwa unyenyekevu. Mimi nimelelewa kwa siasa zenu hapa. Na mmeona kwamba Mheshimiwa William Ruto hana chuki na hana kinyongo na mtu. Si ndio? Na ndio ameamua hata kama walipigana zaidi, lakini the next chairman wa AU ni Raila Amolo. Siko sawa hapo? Kwa hivyo mimi ningependa kuambia nini? Na niliona Mheshimiwa Rosa Buyu hapa, sijui kama alitoroka ama alienda wapi. Wacha niseme hivi kama msemaji wa serikali kwamba jameni, na nataka kuwasihi
tumekuwa na nyinyi katika upinzani kwa miaka 10 nilikuwa na nyinyi. Ingieni kwenye serikali mpate maendeleo. Kama mheshimiwa William Ruto anaweza kuwapatia waziri mmoja, ma PS wawili, ma chairman chungu nzima, ma CEO wengi hapa, na je mkiwa ndani ya serikali sitakuwa zaidi? Kwa sababu hata yeye mwenyewe mheshimiwa William Ruto, hata yeye siasa zake zilinoga wakati alikuwa chama cha ODM, si ndio? Kwa hivyo ingieni kwenye serikali na tutasonga mbele kwa pamoja. Mheshimiwa Fred Outa, I know that when you get the opportunity to completely take over as the ambassador in Cairo and the various other countries that are within your jurisdiction, that you'll also use that opportunity to bring goodies to your people here in Kisumu, because you love them. And I know you are a very hard-working person. You are very enterprising. Egypt is a country that is rising. I was privileged to travel there in the year 2019. And I could see what the president, Al-Sisi, was doing to transform the country by even building a whole new city and also creating a new canal so that there can be lots of trade to the African continent and the world. We wish you well. And I want to remind you from the book of 2 Corinthians chapter 5. In fact, I'm very impressed because the preacher of today, we were in sync because that's the word that I read this morning. And I'm also very encouraged that you also are a child of prayer. If your father would wake up at 4 a.m. to pray, we win these battles on our knees. 2 Corinthians 5, 12 to 21 clearly says that we are Christ ambassadors. Be Christ ambassador, because Christ came to reconcile us with God. Reconcile the ancestors of the Luo nation and Kenya with those who are here, so that we can reap the benefits from the technology, from agriculture, from irrigation, and so that we can put more money in the people's pocket and raise millions of people out of poverty. I want to conclude by saying that I'm extremely delighted that you have the opportunity and the privilege to serve our nation in that capacity. I am also honored to know that you are rising beyond party and sectarian divisions to become a true statesman. You never know, because even then the Right Honorable Speaker was giving you a chance when we were in the Senate. This is also preparing you to greater responsibility. And I want to commit that we'll work with you, we'll give you the right kind of information from the Office of the Government Spokesperson, so that we can achieve that which we want to do. Na kwa sababu sitaki kuongea maneno mengi, kwa sababu Waswahili wanasema ana maneno mengi kama chiriku aliyekunywa maji ya chooni. Na kwa sababu mimi sio chiruku wala sijakunywa maji ya chooni, asanteni sana na Mungu awabariki. Now, it is my singular honor